بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na ahli zake na masohaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na hukumu mbalimbali, hukumu ya haidh na hukumu ya hedhi na hukumu ya nifas na hukumu ya istihadha. Mambo matatu ndugu zangu katika imani, na mambo yote haya matatu yanawahusu wanawake kwa ujumla. Nini maana ya hedhi? Nini maana ya nifasi? Nini maana ya istihadha? Wanasema wanachuoni wa sheria ndugu zangu katika imani ya kwamba hedhi ni damu, yurkhihi rahim, damu ambayo kifuko cha uzazi ndio kinatoa ile damu. Idha balagat almar'a, na mara ya kwanza damu ile inatoka ikiwa mwanamke amebaligh, au kwa maana nyingine amevunja ungo. Kwa miongoni mwa alama za mwanamke kwamba kishakuwa ni kufikwa na hiyo hali ya damu kutoka. Kwa mwanamume linatumika neno la kubaligh, kwa mwanamke linatumika neno la kuvunja ungo. Kwa hiyo fayakhruju min farji almar'a, damu inatoka sehemu ya siri ya mwanamke. Hiyo damu ya hedhi kuna sehemu inatoka maalum, vile vile fi awqati maaluma, haitoki tu wakati wote, hapana, inatoka kwa wakati maalum. Na uchache wa damu ya hedhi ndugu zangu katika imani ni siku moja, yaumu wa laila, usiku na mchana, takriban masaa 24. Huu ndio uchache wa damu ya hedhi. Kuna baadhi ya wanawake namna walivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala, ye katika hali ya kike ya hedhi anaingia siku moja tu. Allahu akbar, ni wachache. Siku moja damu imekatika, siku ya pili anajitoharisha, anaanza kufanya ibada kama kawaida. Wa akthar, na urefu, wakati mwingine damu inazidi, yani mwisho wa damu ya hedhi wanasema wanachuoni wa sheria ni 15 yauma, ni siku 15. Hiki ndio kikomo cha mwisho cha siku za damu ya hedhi. Ndio nakuta kuna hali wanawake wanatofautiana, unakuta kuna wengine ni siku 3, wengine siku 4, wengine 5, wengine 7, kuna wengine kwambie zinafika mpaka 9, wengine 10 kabisa. Mwisho kabisa, tufahamu ndugu zangu, damu ya hedhi mwisho wake ni siku 15. Hii ni hedhi. Na hedhi ina alama. Damu ya hedhi ni damu ambayo ni nyeusi. Damu ya hedhi ni nyeusi, na ni nadra kutoka katika rangi ambayo si nyeusi nyekundu, lakini ghaliba 99% damu ya hedhi inakuwa ni nyeusi. Hii ni alama ya kujua kwamba hii ni damu ya hedhi. Vile vile damu ya hedhi ndugu zangu inakuwa na raiha nkariha, harufu ya damu ya hedhi inakuwa sio nzuri, harufu mbaya. Alafu vile vile damu ya hedhi mara nyingi inakuwa ni sakhina, inakuwa ni nzito. Hizi ni baadhi ya alama
za mwanamke kujua kwamba hii damu inayotoka ni damu ya hedhi. Vile vile an-nifas, nini maana ya nifas? Nifasi ni vile vile ni damu inatoka sehemu ya siri ya mwanamke. Kwa sababu gani damu hiyo inatoka? Bisababi lwilada, kwa sababu ya kujifungua. Unakuta katika vitabu vya fiqhi wanaandika damu nifas au damu lwilada, kwa maana damu ya nifasi au damu ya kujifungua. Kwa kile kitendo cha mwanamke kujifungua, basi damu inatoka. Ile damu ambayo ilikuwa inajiziwia muda wote wa mimba takriban miezi 9, damu haitoki, ilikuwa imejikusanya sehemu fulani. Ile ambayo ni safi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kisha itengeneza ikawa ni maziwa kwa ajili ya chakula cha huyu atakayezaliwa. Ile ambayo ni chafu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona ya kwamba haina faida katika mwili wa mwanadamu. Na ili mwanamke awe na siha na afya iliyokuwa nzuri, kitendo cha mtoto kutoka salama na ile damu inafika inatoka. Hii ni damu ya an-nifas. Na kuna baadhi ya kabila, ndugu zangu katika imani, hasa katika nchi ya Saudi Arabia, unakuta nifasi mwanamke ni siku moja. Amejifungua, damu inatoka kwa muda wa siku moja, siku ya pili damu imekatika, anaoga. Allahu Akbar. Lakini walio wengi ni kwamba damu inaendelea inatoka zaidi ya siku 10, wengine inafika hadi siku 20, kuna wengine inafika hadi 30. Na mara nyingi mwisho unakuwa ni siku 40. Sasa unakuta kwetu Afrika, ndugu zangu katika imani, unakuta mwanamke, Allahu Akbar, amejifungua. Baada ya kujifungua, labda kajifungulia hospitali, ametoka hospitali amerejea nyumbani, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, siku ya 30, siku ya 40, unakuta mwanamke anapikisha wali, watu wanakuja wanakula, ndio mtoto anatolewa nje. Kwamba mama fulani ametoka 40 au mtoto ametoka 40, hapana. Hii 40 ni kwa sababu ya damu kukatika. Wallahi ni msiba. Watu wanaenda kusherekea kukatika kwa damu ya mwanamke. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wallahi ni msiba, ndugu zangu katika imani. Na wakati wote damu ikikatika ya nifasi au damu ya hedhi, basi mwanamke anajitoharisha na anaoga na anaendelea na ibada kama kawaida. Kuna al-istihadha au al-mustahadha. Istihadha, ndugu zangu katika imani, au al-mustahadha, mwanamke ambaye yupo na hali ya istihadha. Istihadha ni ugonjwa, ndugu zangu katika imani. Kwa maana nyingine ni damu ya ugonjwa. Damu ya hedhi inafahamika, ina tarehe maalumu, wanawake wanafahamu, ina siku maalumu. Lakini damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, haina muda maalum, haina tarehe maalum, haina wakati maalum, haina siku maalum. Wakati wote tu inatoka. Mwingine anaweza kukaa mwezi mzima damu ya istihadha inatoka. Kuna baadhi ya wanawake zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke takriban miaka 7 yupo katika istihadha, yupo katika hali ya damu ya ugonjwa. Miaka 7 damu inatoka. Kwa hii damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, haikuziwii wewe mwanamke kukutana na mume wako, kuswali sala zako, kufunga saumu zako. Haikuziwii, upo huru. Lakini yatakiwa kila kipindi cha swala yatakiwa utawadhe, na vile vile kuoga. Ikifika alfajiri unaoga, adhuhuri unaoga, laasiri unaoga, magharibi unaoga, isha unaoga. Na kama unavyooga, ndivyo unatakiwa kila kipindi utawadhe.
Ikiwa kuoga vipindi vyote vitano kuna uzito, basi unachanganya. Alfajiri unaoga, unatawadha, unaoga, ukimaliza kuoga, unatawadha, unaswali. Adhuhuri, unaweza ukaoga, ukimaliza kuoga, unatawadha, unaswali adhuhuri pamoja na alasiri unachanganya. Au adhuhuri umeiacha, unasubiria wakati wa alasiri. Wakati wa alasiri ukifika, unaoga, unatawadha, unaanza kusali adhuhuri, kisha unasali na alasiri. Vile vile wakati wa magharibi na isha, imefika magharibi, unaoga, ukimaliza kuoga, unatawadha, unasali magharibi, unaunganisha na isha. Au muda magharibi umefika, unaacha kuswali, unasubiria wakati wa isha. Isha ikifika, unaoga, unatawadha, ukimaliza unasali magharibi, unamalizia na isha. Hii ni hali ya yule mwanamke ambaye ni mustahaba, yupo katika hali ya damu ya ugonjwa. Ndivyo inavyotakiwa afanye ibada. Na damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, ndugu zangu, ni damu ambayo ni ahmar. Damu ya istihadha ni damu ambayo ni nyekundu. Vile vile wanasema wanachuoni wa sheria kwamba laisa laha raiha, damu ya istihadha haina harufu mbaya. Vile vile unasema damu ya istihadha laysat bisakhina, asiyo nzito, ni nyepesi. Kwa hizi ni baadhi ya alama za kujua damu ya istihadha tofauti yake na damu ya hedhi. Kuna baadhi ya masuala ambayo ni muhimu tukumbushane ndugu zangu katika imani, yanayowahusu wale ambao ni wapo katika hali ya hedhi au hali ya nifasi. Jambo la kwanza, yuhram wat'ul haidh wan nufasa, ni haram, haifai kukutana, kumuingilia mwanamke akiwa katika hali ya hedhi au katika hali ya nifasi. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'ani katika suratul Baqara katika aya 222 ya kwamba wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na wala msiwaingilie, na wala msikutani nao hao wanawake mpaka wajitoharishe, kwa maana waoge. Kwa akiwa katika hedhi haifai kukutana naye, akiwa katika nifasi haifai kukutana naye mpaka ajitoharishe ndio ukutane naye. Vile vile ni haram yule akiwa katika hali ya hedhi au hali ya nifasi kuswali wala kufunga, haifai kuswali wala kufunga. Mwingine anakuambia naona uzito kukaa bila kuswali au bila kufunga, hapana. Wengine wakiwa katika hali ya hedhi, umefika mwezi mtukufu wa Ramadhani na yeye anajizuia kula, ni makosa. Ukijizuia haupati thawabu, bali unaweza ukapata dhambi, kwa sababu uko katika ibada alafu unafanya ibada ya kimakosa. Kwa hiyo yatakiwa ule. Hiyo ni sheria, ni hukumu, ni ruhusa mmepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala zile ambazo ulikuwa hukusali wakati wa hedhi, wakati wa nifasi, hakuna kuzilipa. Lakini funga ambayo ulikula ndani yake, ukimaliza hali ya hedhi au nifasi, utakuja kuilipa ile funga. Vile vile mtu akiwa katika hali ya hedhi au hali ya nifasi, ni haram kufanya tawafu katika Al-Kaaba, kuzunguka Al-Kaaba, haifai. Ndugu zangu katika imani, kuna mtu ambaye ni mustahaba, yupo katika hii damu ya ugonjwa. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, wanasema wanachuoni wa sheria kwamba antakuna muddatul haidhu ma'rufatun laha, muda wa damu ya hedhi huwa unajulikana kwa huyu mwanamke, kwa maana anajua muda wake, muda fulani ndio muda anaoingia katika hali ya hedhi. Huyu anakuwa hamna matatizo ule muda wake, kwa maana yupo katika damu ya ugonjwa, alafu na ule muda wa damu ya hedhi umefika, damu inaendelea inatoka tu. Sasa huyu atahesabu zile siku zake. Mimi kaida yangu ni siku tano. Kwa zile siku tano ataacha kusali, akimaliza zile siku zake tano ataoga, alafu damu ya istihadha ikiendelea inatoka, yeye anaendelea nafanya ibada kama kawaida. Hii ni hali ya kwanza kwa yule anayejua siku zake za kuingia katika hali ya hedhi. Kuna hali ya pili. Mtu ule muda wa hedhi haujui, na vile vile haupambanui kwamba huu ndio muda wa hedhi au sio muda wa hedhi.
huyu akiwa katika hali ya istihadha, hali ile damu ya ugonjwa, itabidi ajiziwie kutokana na siku za wale ndugu zake wa karibu. Anawauliza, kwani nyinyi mnakaga siku ngapi? Ni siku tano, ni siku saba. Basi na yeye katika ile hali ya damu ya ugonjwa atajiziwa kwa muda wa siku saba, hafanyi ibada. Siku ya nane anaoga, anaanza kufanya ibada kama kawaida. Huyu ni yule ambaye damu ya hedhi inatoka wakati wote, mwezi wa pili, yani wakati, yani ndio maisha yake wakati mwingine. Au kuangalia kama labda hana ndugu wa karibu, kuulizia watu majirani pale, watu wa mji wake, kawaida wanakaa siku ngapi katika hali ya hedhi. Vile vile jambo la tatu, mwanamke ana ada, lakini anaweza kupambanua kati ya hedhi na kati ya nifasi. Sasa huyu atakuwa anaangalia ile damu namna ilivyo, kwamba hapa sasa damu ya hedhi imekatika, hii sasa ni damu ya ugonjwa inaendelea inatoka. Kwa hiyo ile damu ya hedhi kimalizika, anajitoharisha na anaendelea nafanya ibada kama kawaida. Yule ambaye ni mustahadha, yupo katika hali ya damu ya ugonjwa, yeye ataanaoga, anafunga, atakuwa na swali, anafanya mambo yote kama kawaida, anakutana na mume wake, ni ruhusa. Hadi baadhi ya mambo, ndugu zangu katika imani, yanayohusiana na hukumu ya hedhi na nifasi na wale wenye damu ya ugonjwa. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Allah tusamee madhambi yetu, Allah tufufue siku ya kiyama tuko nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi وبركاته.